Haya bwana harusi soma karibu na mimi bro. Temeni. Temeni. Watch the watch. Wallet jin gumpul. Jiwa chiria. Jiwa chiria. Jiwa chiria. Jiwa chiria. Assume uko na mtoto sasa. Shika mtoto hapa jiko mikononi hapa shika mtoto hapa mimi hapo juu juu. Hapo juu juu. Amekataa kunyamaza haya mrap kichwa kidogo ama manyamaza. Nyamaza. Haya mabega nyamaza mama. Haya kiuno nyamaza mama. Haya mrushe moja, mbili. Haya mshire tena juu haya kidogo mama tulia kichwa tena Mabega Haya rusha tena moja, mbili anza kwenye top DJ 20. Hivyo venye nifanya ndio mimi nasema. Three, two, one, and back! Kiswa!
Anasema mwanamke ni kiuno na urembo. Sura na wale tuachie wanaume wajigaze, si ndio? Ah, mama nipe mikono hivi alafu kanyaga hivi, nipe maringo hapa kidogo. Mikono mbili nipe hapa. Nipe hapa, hapa, hapa kila mtu alafu nije nipe twende. Ah, nipe hapa. Nipe hapa. Kila mtu. Acha tusikosee mama heshima. Kina mama che, kina mama tuketi chini, kina mama tuketi chini. Kina mama tuketi chini, si ndio? Acha nibaki na vijana peke yao hapa, si ndio? Alafu DJ unaanzisha hiyo, utanipiga hiyo kwanza alafu nipige yope wa, alafu rudi zingine. Kuja kujeni hapa, kujeni hapa. Hapa kwenye timu yenu iko. Pigie sherehe. Anzisha. Haya ni piaka. Kidogo tu. Nipa kidogo. Let me see you. Kidogo tu. Kidogo tu. Kidogo. Pole pole tu. Haya tembea na mimi tuende hapa. 1 2 3 alafu. Yuma. Kidogo. Haya nipa 3 tu na kwa nipe. 1 2 3 alafu nyuma nipe. Yuma kidogo. Alafu nipe mkono hapa, nipe mguu hapa. Alafu nipe mkono hapa. Nipe mkono hapa kushoto. Alafu twende hapa nipe hapa. Nipe. Nipe. Wacha ni. Sio. Pole pole. Aya kama jeni watu mchafu kwa suti nipe hapa nipe hapa twende hapa. Aya shika mwanzako mabega, shika mwanzako mabega. Alafu nataka tuendeshe na wewe masitis kidogo. 1 2 3 nipe. Usambu mbicha hapa, mwesho pancho. Kidogo tu. Mwesho. Nipe. Watu sharia. Kidogo. Kwa makodera mbisa. Pole pole. Andu wei. Ipe na isinye tuwane. Abipe. Tuwene kazi nipe tuwene. Otimbi. Unapana tere pole pole pole. Anipe tuwene. Ipe tuwene kidogo tu. Kidogo tu. Ate. Aya tuwene kipe. Thank you.
Ugona miaka ngapi? Ewa mama fungeni wasichana woi. Eh. Uko class ngapi? Uko class ngapi baba? 7. Where? Atagi. Atari so wari. Ai nipatia mwisho ni mwanzo red card nipe moja mwisho tare. Eh. Je, when you ready nipe tu. Ya kalian, sipe tumalize na hiyo kali dances. Alafu na nikisema, unajua kwenda hiyo. Ama mrembo aje. Hapo mrembo. Tukizunguka hivi alafu tuske. Kidogo tu. Haya sasa hivi mara kwetu kuna kile la kali. Thank you.
Ladies and gentlemen.
watoto wote tafadhali tukae chini. Na watu wa simu tukae chini. Kuna watu wamelipwa kufanya hii kazi. Wewe ndio kichwa cha nyumba. Tangulia hapa. Alafu baby atakufuate sawa. Alafu ingia hivyo hivyo tukienda. Ina mama ameshaenda kwa chini sawa tuende. Hivi hapa tuende. I'm not going to be able to do it.